Jamaa alikutana na mzungu Dar es Salaam Ubungo pale, sijajua tena mzee. Kule ndo Tanzania. Hasa baada ya kuonana na mzungu nini, jamaa akawa amemuelewa yule mzungu. Mara jamaa ni mwanaume, mzungu mwanamke. Akaanza kumwongelesha kama kawaida wa Bongo. Akamsalimia. How are you sister? Aliweza karibu ajibu vizuri tu kwamba I'm fine. Jamaa akaanza. I love you. Ah, mzungu akusita. Na yeye akamwambia okay, love you too. Jamaa si likaanza kufurahi. Ila sasa you are love you too. Hiyo too ikawa namchanganya kidogo. Akaona ah, kumbe akasema too. Jamaa alikasema I love you three. Umeona? Jamaa anazidi kujichanganya. Sasa bado kusema I love you three. Jamaa akaona ah, love you three. Tule mzungu akasema I've said I love you. Jamaa akasema ah, sasa hapa kumbe hiyo three inaonekana haitoshi. Akaongeza akasema I love you four. Unaona kilichoendelea, unajua nini? Ni ugomvi mzito, maana mzungu aliona kama anazunguliwa. Kuda deck, Kiingereza muhimu, tujifunze Kiingereza. Kuda deck.